Kuni. Tunakushukuru Mungu wetu. Tunasema asante kwa zawadi ya siku. Asante kwa zawadi ya afya na uhai. Asante kwa zawadi ya ulinzi. Tumesogea kwako tena leo, e Bwana, kujihudhurisha kama desturi ya watakatifu wengine duniani. Baba, kufunua mioyo yetu kwako jinsi gani tunakupenda. Jina lako litukuzwe milele. Lakini tunachokitaka kwako ni neno lako. Ni maarifa yatokayo kwako, e Bwana. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakuomba sana. Usitufiche siri ya neno lako. Tupe kukujua mwokozi wangu. Katika jina la Yesu Kristo, nami mtumishi wako na kusihi. Nipe utulivu wa ndani na nje katika kupeleka kile ambacho Mungu umekikusudia leo na kiko katikati ya kilindi cha moyo wako kwa ajili ya hawa watakatifu waliosimama mahali hapa. Kwani kilichowaleta ni hicho, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Fungua na mimi kitabu cha Hesabu. Kitabu cha Hesabu ule mlango wa 30. Hesabu 30 mstari wa 6. Kitabu cha Hesabu mlango wa 30 mstari wa 6. Biblia inasema, tena kama amekwisha kuolewa na mume, wakati huo wanathiri zake, au waneno hilo alilolitamka kwa midomo yake pasipo kufikiri alipojifungia. Nirudie tena. Tena kama amekwisha kuolewa na mume, wakati huo wanathiri zake, au neno hilo alilolitamka kwa midomo yake pasipo kufikiri. Natafuta hii point. Maneno aliyoyatamka pasipo kufikiri. Fungua tena kitabu cha Mithali ule mlango wa 10 mstari wa 24. Mithali mlango wa 10 mstari wa 24. Biblia inasema, aogopacho mtu asiye haki ndicho kitakachomjidia. Ni muendelezo wa lile somo tulilokuwa tunatembea nalo. Kwa wiki hii yenye kichwa cha somo kinachosema uharibifu wa moyo unavyotumika kumuondoa mtu katika maisha kusudiwa au maisha yaliyokusudiwa au katika nafasi. Na juzi tuliangalia dalili, mojawapo ni kufikiri. Yale mambo unaoyaogopa, lakini pia yale unaoyaogopa unawaza vibaya, lakini pia kuna vitu unaruhusu kujijenga mbele yako hivyo kukutengenezea moyo wa hofu. Pale unapokutana na mambo magumu au moyo wako unapokutana na shambulizi lolote, hivyo likatengeneza kovu au kuharibika kwa moyo wako au nafsi, inampa shetani nafasi kubwa sana ya kukufanya kwa yule ambaye sie tuliyemtarajia. Sasa leo nataka tuangalie hii dalili nyingine, mojawapo ya dalili ambazo tunataka kuangalia ujue ya kwamba moyo wako uko vibaya, ni kutamka maneno magumu yenye kufunga nafsi pale unapopita katika pressure yoyote. Unapopita kwenye pressure yoyote, unajikuta umetamka neno
alafu baadaye unakuja kuwaza hivi nimetamka nini. Nimependa sana hichi kipengele kinachosema, lakini inamzungumzia mwanamke lakini pia inamzungumzia mwanaume, hasa kutamka maneno pasipo kufikiri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanaishi kile walichokitamka. Shetani anapofanikiwa kukuharibu kupitia aina ya maisha au historia ya maisha yako wewe, moyo wako kujikuta ya kwamba umeharibika, dalili mojawapo ya kwamba shetani ana mtaji mkubwa wa kukufanya kukutoa kwenye ile namna Mungu aliyoitaka, ili ujue ya kwamba kwa sasa uko mahali pagumu, mojawapo ni wewe kutamka neno gumu baya pale unapopita katika pressure aina yoyote. Kwa mfano, umezaliwa kwenye familia ambayo ama mama alikuwa anateswa sana. Kaona prokushani za mama na baba ilikuwa ngumu sana. Na mama akavumilia. Pengine mpaka akafa pale pale, hivyo hivyo. Alivumilia ama baba alivumilia. Ukayashuhudia. Yale mazingira haya yakakuharibu vibaya sana. Na alivyokuharibu, ukatamka neno kwa wakati ule ambalo lilikuwa baya sana. Ukute mtu anaweza akasema, kama mimi ndoa ni hivi, bora nisiolewe. Kama ndoa ni hivi, bora nisioe. Wakati ulizungumza yale maneno kwa sababu ya ile pressure uliokuwa imetokea kwako. Wewe unaondoka, mbingu zinaandika, ardhi zinaandika, shetani anashikilia. Naongea na kanisa la Mungu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Atukosi kusijua fikra za adui asijaka tushinda. Uzuri tulio nao katika Mungu, bado tuna nafasi. Waswahili wanasema maji yakimwagika huwa yazoleki, sio kwa Mungu. Mungu miaka ikipotea huwa anairudisha. Kanisa la Yesu, haleluya. Nazungumzia dalili kwa sababu bado tuna nafasi ya kutafuta kujua tufanye nini. Lakini unakuta mtu anatamka neno gumu pala anapokutana na pressure yoyote. Mahali fulani nilikutana na dada mmoja, alikutana na mazingira magumu. Yalikuwa magumu sana kwenye familia. Sasa akawa ikitokea lolote yeye, hata kama hajafanya ni wewe. Siku moja akatamka akasema, bora kufa, hamna sababu ya kuwa hai. Nyuma ya yale maneno, roho chafu ikakaa. Si unajua Biblia inasema tumbo la mtu litajazwa kwa maneno ya kinywa chake. Mauti na uzima vi katika kinywa cha mtu. Ukitamka sana kwa kukiri ushindi mara kwa mara, Mungu aliyejemedari wa kushinda anakaa nyuma ya hayo maneno kuyathibitisha. Ukizungumza maneno ya udhaifu na ya kukua, hiyo roho ya mauti inasimama hapo. Mtaji mkubwa sana wa ibilisi kutaka kutushinda, mtaji anaoutegemea sana ni sisi wenyewe. Vile dada akazungumza alichosema, akakaa. Siku moja tukiwa tuko mahali, sijui kilitokea nini, akawa anakimbia mahali akitaka kwenda kujinyonga. Ilienda akaolewa. Tuli walisofu watu, usifanye hivyo binti yetu. Akakaa miaka mingi, akaolewa. Sasa yale maneno yalikuwa yameweka alama arizini na kwenye mbingu. Alikuwa nayo, kuna roho ilikuwa inamfuatilia nyuma. Alienda akaolewa, na alipoolewa siku moja ikatokea jambo yeye na mume wake.
kawaida, kwa sababu baba alikuta kitu alichokinunua kiko hapa akakichukua akakifanyia kazi. Kama mme na mke akamwambia, wewe kwa nini umechukua hichi kitu ulichokinunua? Akamwambia, ah, sasa si kwani cha kwangu si chako? Chako si cha kwangu. Ili mradi tu nimefanya kitu ambacho ni maendeleo ya familia. Akamwambia uweze kanifanyia namna sasa ili ujue ya kwamba mimi ni nani, ngoja. Akaenda mahali. Akanunua sumu. Sasa alikuwa na katoto kadogo kama mwaka huu. Alitamkaga hilo neno. Akasema ni bora kufa. Alipoolewa akafikiri ni mapumziko, wala hata hakuteswa na yule baba. Kwa sababu maneno, neno ni roho. Ukitamka huwa shetani anasubiri sana. Na ndio maana unapopita mahali pagumu au wamekupressurize, kama unajua moyo wako hujapona, ni bora ukae kimya. Na saa zingine tafuta mtu wa kumwambia buka na mimi hapa. Kwa sababu najijua hapa ufalme wa giza wako tayari kunisubiri na tamka nini kwa wakati huu. Moyo wangu hauko salama. Yule dada akachukua, baba hajui chochote. Akanywa. Kitoto kilikuwa kinacheza cheza hapo nje, akampa. Asema sitobaki, kwa nini muache mwanangu nyuma? Tunakuja kushtuka. Kilichotushtua kwamba huyu mtu alikuwa amekunywa, ni katoto kalikuwa kanacheza cheza. Akanywa dawa ya Wachaga na Wahaya na Wanyakyusa, mnajua kahawa. Ile dawa alikunapulizaga akampa. Mtoto anacheza cheza pale, ikasikika sumu. Mtoto amegusa sumu. Watu kusema hivyo, mama akakimbia. Kimbia. Aondoka. Ndio nikaja kujua alipanda mbegu ya neno. Yaani kule kupita ulikopita wewe kugumu, kuzito. Moja ya kitu anachokitafuta ni wewe kuwaza mabaya ama kukutengenezea moyo wenye hofu. Biblia inasema aogopacho mtu asiye haki ndicho kitakachomkuta. Hofu inakuondolea sifa ya kuwa muamini, na kama sio muamini huna haki mbele za Mungu. Kwa hiyo kile utakachokuwa unakiogopa, kwa sababu kinyume cha imani ni hofu na mashaka. Sasa kama una ogopa, na kuogopa haiji kwa kujitakia, ni hali tu ambayo tayari ilishajiumba ndio inaye kucontrol. Ukishaanza kuogopa, ogopa ni mtaji sana wa ufalme wa giza, kwa sababu ukiogopa utakachoogopa ile tu kwamba sio mwenye haki, sasa kitakachotokea ni hicho hicho unachokiogopa. Lakini pia kutamka maneno pasipo kufikiri. Sio hivyo, kuna watu wanatembelea maneno ambayo wazazi wao walitamka ukiwa binti. Na sijui kwamba ndio unatembea mpaka saa hii. Kuta mama mmoja akimwambia, bahati mbaya sana ule binti alikuwa amelala, akachelewa kuamka. Hivi wewe unalala mpaka saa hizi? Sijui mume atakayekuoa hayupo. Kumbuka ametamka mama yako, alitamka pasipo kufikiri, ama baba yako alitamka. Rafiki, unatembelea hayo maneno. Tupungia ni mikono kama tuko pamoja kanisa. Haleluya. Ibu mpigie Yesu makofi kama unanielewa. Muhimu sana kufahamu haya mambo. Kuna mambo tunayaishi kulingana na kile tulichotamka. Na matamko hayo yametokana na mioyo yetu kuharibiwa. Pengine na mazingira mazito na magumu tuliokutana nayo. Na ndio maana kuna kitu kinachoitwa ujazo wa Roho Mtakatifu. Kwa nini? Biblia inasema anenaye kwa lugha huijenga nafsi. Maana yake inaweza ikabomoka. Hii kitu ni muhimu sana kujua. Siolewi, sitooa. Bora kufa. Mimi sitokaa niwe kitu. Mimi ni wakufa tu. Sina hakika kama haya maisha yatakuwa. Kumbuka maneno hayo ndio sasa yatakayotengeneza hicho kitu unachokiwaza.
Ndio maana wacha Mungu hata kama wanapita katikati ya pagumu, mazingira magumu, huwa anakiri ushindi muda wote. Nitayaweza mambo yote. Hata hili litapita, halitonishinda. Nitavuka tu. Iko siku Mungu atabadilisha wimbo kinywani mwangu. Ni ukweli ninaimba wimbo huu kwa sasa, lakini iko siku nitaimba wimbo mpya na dunia itashuhudia. Unakiri, unakiri, unakiri mpaka hayo yanaumbika ndani yako. Taifa la Mungu, Bwana asifiwe sana. Maana mama kama uko na mtoto anayeropoka ropokaga, sikilizaga anaongeaga nini, akiongea tufuta na futa kwa damu ya Yesu. Hata kama ni mkeo ni mumeo, akitamka neno lolote na futa. Hivi unajuaga saa nyingine wa mama anatutamkiaga maneno magumu sisi wanaume? Nilikuta mama mmoja akimwambia baba, hivi wewe ile nyumba namna na gani? Akamwambia siipo. Ah, wewe unatakiwa ufanye haraka ukifa. Yani mna wao wanawaza sisi kufa, hawawazagi wao. Hey! Kwa hiyo sisi tukitembea hivi wanaume huko nyuma wao mama wanasema Mungu nisaidie tu siku akifa niwe salama. Hebu punga mkono namna hiyo kama uone unanenaga hayo. Na ndio maana wanaume saa zingine wapendwa, ni vizuri uwe unatamka, kwa sababu saa zingine tunawaziwa magumu. Mama anakaa hapo sio kwa kukuchukia, anautafuta usalama wake. Sasa hivi niko na huyu na hawa ndugu wananichukia, si kwa akifa unawaza kufa, bado useme sasa kwa sababu wananichukia hata kufa, tutakufa tukiwa wazee kabisa, lakini tunawaziwaga magumu na saa zingine anatamka. Ogopa sana kile unachokitamka wakati unapopita kwenye pressure. Na ndio maana ukifiwa, wengi sana kuna vitu walitamka walipofiwa. Kuna vitu walitamka waliponyanyaswa ama kwenye ndoa ama na familia. Kuna watu walipita pagumu, wanajua historia yao imekaa kaje. Kuna maneno walitamka. Na ndio maana natamani saa hii, hebu tusimame mbele za Bwana, tumwambie Mungu turehemu na kutusamehe. Yale ambayo tumeyatamka, tulitamkiwa au tumewatamkia watu wengine, atusamee. Mwambie Mungu, kama leo ninaishi yale ambayo yametokana na kile nilichokitamka, shetani akawa anajinasibu kwamba yes nimempata, ninafuta. Mwambie ninakata rufaa yale maneno nilitamka pasipo kufikiri. Sikufikiri, sikufikiri Mungu wangu. Uzuri wa Mungu huwa tuna wakili. Hata kama shetani akisema mimi namshtaki, tuna Yesu wakili asiyeshindwa kesi. Akisimama akikutetea, haisi hajawahi shindwaga kesi. Yale yote ambayo umedhulumiwa, Mungu anaenda kurudisha. Tunaye Yesu rafiki. Kanisa la Yesu, haleluya. Na ndio maana Ayubu alisema mtetezi wangu yu hai. Yupo. Yale ambayo unayaishi ambayo sio sehemu ya maisha yako, sio yale yaliyotarajiwa, turudi mbele za Bwana. Mwambie tu Yesu rafiki, kweli nayaishi haya. Haya maisha ambayo yananiumiza siku hadi siku, yanatokana na pengine nilichokitamka. Lini sijui. Hata sikumbuki nimetamka ama sijatamka, lakini inawezekana ni yale matamko ama nimetamkiwa. Utaenda mbele za Bwana. Mwambie tu Mungu, naomba unirehemu, naomba unitakase katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu muda unakimbia. Twende mbele za Bwana kwa hizi dakika chache tulizo nazo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ndio tumesogea kwako e Mungu. Tumejua ya kwamba mtaji mkubwa ufalme wa giza kutushambulia na kutuweza ni yale tunayoyatamka. Yuko mama ambaye ametamka maneno magumu. Siku ile alipokuwa mjamzito, alitamka neno zito kwa sababu alikuwa anazimia zimia. Alikuwa anahangaika katika ule ujauzito. Alikuwa anaona kifo. Na akaapa akasema, hakika sitoweza tena kuzaa. Sihitaji mtoto mwingine. Sihitaji tena mtoto mwingine. Oh, kila alipokuwa na conceive, kilichokuwa kinatokea ni mimba kuharibika. Kwa sababu alitamka kwa maneno yake ya kwamba hatokaa apate tena, haruhusiwi tena kuwa na mtoto mwingine. Baba, katika jina la Yesu Kristo, alitamka maneno hayo akiwa katika mazingira mazito. Baba, tunasimama kwenye madhabahu ya kanisa kuu Azania Front mchana wa leo, e Bwana, tukiomba rehema kwa ajili yake.
anatutazama kwenye YouTube saa hii, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wameungana nasi kwenye haya maombi. Baba, tumetamka na tusijua ya kwamba Bwana, mtaji wa kuishi na mtaji wa kifo tumebeba kwenye vinywa vyetu. Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, tusamehe Bwana, turehemu Bwana, tutakase Bwana, maana Mungu wa Yakobo, mabaya yalipojaa moyoni mwetu ndicho tulichokitamka. Neno lako linasema ya kwamba kiujazacho mtu moyoni mwake ndicho kitakachomtoka. Baba, machungu yalitujaa kwa sababu ya historia ya maisha tuliopitia. Mwana wa Mungu, tumetamka magumu, tumewawazia wengine mabaya, tumewatamkia wengine mabaya, tunatubu Bwana, tunawatamkia watoto wetu, tunawatamkia ndugu zetu Yesu. Shetani akategemea Bwana haya maneno kama mtaji, na kusii kwa damu ya Yesu leo Bwana, uturehemu Roho Mtakatifu, utusamee Mungu wa kanisa, utusamee Jehova Nisi, utusamee rafiki mwema. Tulitamka pasipo kufikiri, hatukufikiria, hatukuwaza, tulitamka tu kwa sababu hilo neno lilitoka kinywani mwangu. Naomba Bwana, na kusii Roho wa kanisa, na kusii Bwana, yako maisha nao yaishi yanatokana na kile nilichokitamka. Na kuomba mchana wa leo, na kuomba mchana wa leo, na kuomba mchana wa leo, nipate kibali mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Wako watu ambao wametamkiwa magumu na ndugu, wametamka maneno kwa siri ya kwamba watakufa, hicho walichonacho iko siku kitapotea. Baba yangu, ninakusi, naomba uwaokoe katika hilo, naomba uwaokoe na maneno ya uharibifu, maneno wanaotembea nayo mazito, yametamkwa kwa siri na marafiki, na kusi Roho wa kanisa, yametamkwa kwa siri na ndugu, na kusi Roho wa kanisa, waokoe watoto wako na mapigo ya ulimi, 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 na mapigo ya ulimi. Ndio. Omba tu. Unazo dakika chache. Pengine wewe unauliza, haya maisha yametokea wapi? Pita tu, tunakagua kila mahali. Hata chombo chochote kikiharibika, iwe TV, huwa kuna mtu anapima kila kifaa kilichoko mle, akitafuta kama ndio sosi ya TV kuharibika, ndio sosi ya redio kuharibika. Pia hii tukague, tembeza tu hiyo damu ya Yesu. Pia maneno na mawazo, mwambie Mungu, kagua, pengine huko ndiko ufalme wa giza ulikojificha. Tunatembea saa hii kwenye aibu kwa sababu ya haya maneno tuliyoyatamka wenyewe. Nenda tu mbele za Bwana rafiki. Ndio, haja zako zijulikane mbele za Bwana. Yes, hoja zako zijulikane mbele za Bwana dada. Hoja zako zijulikane mbele za Bwana kaka yangu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Inawezekana tumezaa watoto, yako maneno yanatamkwa kwa siri juu ya watoto wetu. Pia pita na huko pia, katika jina la Yesu. Inawezekana wewe uko salama, waombee na jirani zako. Kuna rafiki alikuambia ya kwamba uniombee, na ukamwambia nitakuombea. Hebu tembea pia kwenye hichi kipengele cha maneno. Tembea kwenye hichi kipengele cha maneno. Mwambie Yesu. Sina namna. Na utarajia damu yako iliyomwagika msalabani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ndio. Sharaboshe makatarabosa yeke makontarabosa yeke riasaka rabobosa riboboshe ke rabababosa riboboshe ke nderiabobobosi ribobobosa kabababosa bebebeshe ke nderibobobosa rabobobobosa ke rikere bebebeso ndarabobobosa rabababababababaso. Mungu akuponye na uo uharibifu rabobobosa kerererebosa ndorobobobosa rebebebosa. Ulipata pressure kazini, ukatamka neno, ukasema kama kuajiriwa ndio hivi, ni bora niache hizi kazi za kuajiriwa, na kwamba kumbe kuna bado muda wa kuto kuajiriwa hujafika. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, ninafuta haya maneno. Tumia hiyo damu ya Yesu, peleka kwenye ardhi na mbingu. Futa hayo maneno,
Futa haya maneno. Yes, iko milango inafunguka dada. Iko milango inafunguka. Haya maneno ndio alikuwa komeo. Ndio aliyogeuka kwa komeo. Yamegeuka kwa kitasa kilichofungwa. Haya maneno Bwana anaenda kuyalainisha. Anayavunja sahihi. Tumia tu hiyo damu ya Yesu. Tumia hiyo damu ya Yesu. Tumia hiyo damu ya Yesu. Tumia hiyo damu ya Yesu. Tunazo dakika kama 3-4. Tumia hiyo damu ya Yesu. Ndorobobobosa sherebebebe korababasa yekenderi abasaka robosaka rabobosi yeria sanda rabosa robokoria sanda. Tumetamkiwa na wajomba, tumetamkiwa na mashangazi, tumetamkiwa na mama wakubwa na wadogo, tumetamkiwa na baba zetu wakubwa na wadogo. Yako maneno yametamkwa sasa hivi yanatufanya kwa hivi, kwa sababu ni ndugu wa damu. Ni ndugu wa damu, ni ndugu wa karibu sana. Wametamka haya maneno yakageuka kwa pigo kwetu. Horia sanda rabos yerebebe randa rabosaka horia saka ramasa robosaka indorobosa rababako horia saka ramosa. Wao ambao wamesema utolewa kupitia haya maneno yanayofunguka, hilo giza ambalo limesimama mbele yako, wewe uliyeona kwamba utakufa na huo ugonjwa, kupitia haya maneno sahihi Bwana anaenda kuyafuta, yanaondoka mbele yako. Haya maneno yaligeuka kwa kichaka ya ufalme wa giza kujificha na kukuzuia usiwe yule aliyetakiwa kuwa, katika jina la Yesu. Omba tu toba, omba damu ya Yesu itakase moyo. Mwambie Bwana, safisha moyo wangu, safisha moyo wangu, safisha moyo wangu, ondoa makovu, takasa vidonda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ramashaka baba baba shuramasi yekeria sakarabakoria robo shakanda rabos ramasaka kaka yeria sanda rabosika ramakandoria saka rabasaka rebeshenderi bosika ramayanda rabosiki ramasaka rabakoria rabababababakoria rababashekenderia bosika katika jina la Yesu Kristo. Dada yangu Mungu akuvushe, baba yangu Mungu akuvushe, Mungu akuvushe, Mungu akuvushe mahali hapo kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ulioungana nasi ulioko Marekani, ulioko India, unayetutazama ulioungana nasi, hiyo neema ya Mungu ikuvushe mahali hapo. Ulipopita katika hali hiyo ngumu ya magonjwa, ulisema mimi ni wakufa tu, Bwana akubadilishe wimbo kinywani, Bwana akupe wimbo unaosema mimi ni hai katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba ninakushukuru. Baba ninasema asante. Watoto wako wamekuja kupata chamchana kwa ajili ya roho zao. Nao wanatawanyika sahi kuelekea makazini mwao. Kaizi. Baraka kwa kila mmoja wetu, zikia siku zote na kumtunza. Nami e Bwana wa majeshi, ungamanisha wako. Na mimi ninasema ya kwamba Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu angazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki sana. Tuonane Jumatatu. Wao ambao unawahi kuondoka, karibu kwa sadaka. Ninyi mnao ondoka na ninyi mnao baki, basi tutaimba wimbo namba 319 wakati tunatoa sadaka. Wao ambao na muda wa kubaki kidogo, tuombe tena, tubaki kama kanisa kama una muda, ili tuendelee kuomba kwa ajili yetu na kwa ajili ya ndugu ambao wanapita kugumu.